hiyo pahali kunaita Goro Karao. Hapo niko na nisusu yangu wako hapo na nimemsalimia sana. Ni my fan number one. Soso. Kwaje? Sio lazima unamsalimia at least ukisikia mtu wako mtaa fulani unamgotea. Ni kweli. Yeah. Okay, ka ha, safari imekuwaje? Imekuwa salama. Tunaona tunashukuru. Thank you. Okay, leta maneno. Najua uko na maneno mingi. Maneno nayo, tafadhali. Lazima unapatana na mambo kama hayo. Ya at least inakufanya unakuwa mwerevu. So ni kama ulitoka kwako. Nilitoka, mimi nilienda nikachukua nguo zangu nikatoka na nikaenda sasa nikaacha tu na hiyo maneno juu nasikia tu roho yangu tu vibaya, nasikia tu naumia. Nasikia tu nimekasirika. Nikatoka kwa hiyo boma na nikaenda. Tofauti da. Nimeweza kuongea na dada. Hata dada sijaweza, okay, sijaweza kumuongeza ile kumuelezea venye kulienda ama nitoka huko kwao kwa babake, sijamuelezea. But nitakuja kumuelezea tu. Kwanza nataka kwanza kunitulie nijue venye nitaongelesha mtoto wangu. Sitaki nimuongeshe nikiwa na hasira. Sababu inauma. Inauma sana zaidi. Na what can you say kulingana na hii mambo penye imefika? Hii mambo mahali imefika, mimi naendelea tu kuchanganyikiwa. Jota na shindo nitasema aje. Nikiimagine, yani nimekaa na mtu. Nilikwambia sitaki kukuona tena. Nilikwambia sitaki kukuona tena wewe. Nilikwambia aje. Nilikwambia sitaki kukuona. Wewe ni mjinga sana, wewe ni mzee wa ila gani? Hebu niondokee wewe. Nilikwambia sitaki kukuona. Unasikia? Toka maisha yangu kabisa. Sinaelewa sasa hii ni nini? Hii ni nataka kunionyesha wewe. Mimi ndio nimemwambia. Usiingilie. Unamwambia nini? Unamwambia una haja yake inapitia? Si nikukuchu tukuje tuone. Mbona unimwambia nini? Hello my good people, welcome back to Senior Dev Show. Kama kawaida watu wangu wa power. Mimi nikiangalia watu wangu niko kwa studio yangu. Na wakati naangalia on my right hand side, on my left hand side, naona siko pekee. Kwa sababu nimejitaja jina, sio ni ubaya tukijua hawa wengine kwa sababu najua kuna number one, maybe you know fan number one amenijua leo. Kajua Senior Dev Rev. Na maybe hawa watu hawajui. Pia mimi ningetaka pia ukinijua uweze kuwajua kwa sababu ile mambo tunafanya hapa ama ile mambo tumekuwa tukifanya ni mambo inawa concern na ni mambo pia ningetaka uweze kuifuatilia. Yes, karibu sana if you are new here. Yes guys, ningetaka tuanze na on my left hand side aweze kujitaja majina yake na ndio pia tuweze kuendelea. Naitwa Miriam ama Mama Kare. Wewe tu hebu tuheshimiane. Tuheshimiane na mtoto wangu. Usijite mama Karen tena. Naitwa Karen, mama ni Karen. Mtoto wangu. Naitwa Miriam ama mama Karen. Karen nimekwambia ni mtoto wangu. Wewe. Naitwa mama Karen. Wewe tuheshimiane ni mtoto tena. Huyu. Naitwa mama Karen. Sasa. Kwani mama Karen? Mama Karen anajiita mama Karen kwa nini? Naitwa mama Karen. Mama Karen. Naitwa mama Karen. Wewe. Wewe ni Karen. Naitwa mama Karen. Wewe. Mama Karen. Kwa nini unasema ukete? Kwa nini unasema ukete?
ati hapo. Huyu ndiye baba Karen na nisisikie tena ukisema baba Karen mwingine. Huyu ndiye baba yake. Hebu wewe uketi penye ulikuwa tafadhali. Hello huyo anaitwa baba Karen. Baba Karen, baba Karen wa sababu ndio babake. Okay, sawa. Nyinyi ni wezi. Illuminati. Illuminati nyinyi. Wewe ndio mwizi. Okay, sawa. Tuendelee basi. Naitwa sana kwa namba haya. Mimi naitwa Kimani. Ama baba Karen. Wewe. Wewe unje baba Karen. Unaleta tu na mtoto wangu wewe. Si wangu. Tulia. Unajua je ni wako? Unajua je ni wako? Unajua je ni nyamaza? Unajua je hata ni wako? Juu mimi nilimzaa. Mimi ndo nilimzaa. Sasa kwa kwangu. Wewe, tuheshimiane na wewe. Tuheshimiane na wewe. Heshimiane na wewe. Mtoto ni wangu. Mtoto ni wangu. Wewe usinilete. Wewe ndiye mzizi. Nisisikia kitaja baba Karen. Kama mtakuja hapa kulingana na kutaja majina. Kuliwa apigwa tini wewe. Heshima idumu. Okay, so guys. Sikiza nikuulize. Nataka nikuulize swali ambayo unajiita mama Karen. Niulize niko hapa. Nitapita bibi wa Kimani. On the last video wakati ulikuwa kwa hii studio yetu. Kuna maneno ulitaja. Nikataja nikasema. Wacha nikuwekee. Kuna maneno ambayo ulitaja. Na ningetaka dunia iweze kusikia kwa sababu sitakaki kusikia maneno nikiwa peke yangu. Tumkoze wewe amka. Hapana. Amka kae pale. Tumka hapo kwa wewe mwanamke. Hapo. Hapa nitamaliza huyu mwanamke. Huyu utamaliza huyu. Utamaliza huyu. Huyu utamaliza. Sawa. Wacha wewe kale pale. Keti hapa. Keti hapa. Kuja. Toka karibu na keti hapa. Toka. Mimi siko nikuzunguka kae hapa. Niko naje na bibi yako mimi. Keti hapa. Huyu kae hapa. Wewe wacha tu. Huyu tunafaa tumnyonge. Sikiza. Wacha fundi. Wacha na huyo. Ongea na huyo. Acha na yeye. Nataka mketi. Tumekaa hapa. Nataka mketi. Mama tam. Please. Poroga. Nataka. Nataka msikize maneno. Usikae hadi. Kae pale. Kujukae hapo karibu. Ndio, nakaa pale karibu na baba. Ngoja. Keti hapo. Njoo baba kwa karibu. Ngoja. Nataka tusikize. Na wewe. Kuja mama karibu. Ndio baba mtoto wangu. Naenda ukae huko, naenda ukae. Enda huko. Enda huko. Kaa huko. Kaa. Kaa hapa. Nitakaa. Nitakaa. Akikuja hapa na mnyonga. Kukuja hapa na mnyonga. Ndamwekea kitu wewe. Mungu mtape. Unamkimbia huyu. Mungu mtana hata. Wewe Mungu sana unakuweka kwa kitu. Oja, bana bana mwambie kugosipe. Sana man. Bona mnanipea stress. Ama tusimame basi. Mungu sana hata. Sawa tusimame. Tusimame. Baba Karen. Baba Karen kuja kae chini. Tusimameni basi. Kaa chini. Kaa chini. Hata wasimame. Sisi tukae chini. Simame. Okay. Nataka msikize maneno. Vitu zako sinia def hizi zitaniangusha. Tengeneza vitu. Nataka msikize maneno ilitajwa hapa tafadhali. Namaza. Tuita pasta kutia mumbe. Tujue nani aliyefanya udomareko ni kiwapi kuweka. Kwanza. Lakini nataka kwanza tu confirm. Umeweka mtoto yangu setani hata. Sinia def tutafanya hivi. Mungu yuko.
Mungu yuko. Si lazima hata tushinde tukitupa hizi pesa kwenda kufanya hizo DNA nini. Mungu yuko. Mtoto wangu ni hapa. Mtoto wangu nitamwambia, nitaita pasta. Unataka kuacha kujua. Hakuna. Wakati ulikuwa hapa hapa ulisema sitoi pesa. Ulisema hautoi pesa. Nilisema. Is that true? Umesikia nini wote? Yes. Nataka msikie tena. Kama watatu. Sasa lazima ushinde ukiwaekea. Goja, goja. Na si nimesema sita sawa. Nini? Sina shida na hiyo. Mimi nitafanya. Mko tupigane mzee. Enda ukope. Hapana. Tumemlea kwa kanisa. Please of your kindness. Mzee, Babakari ni kama wewe ni Babakari. Kwa sababu hii ni deja iko hapa. Na tusipochunga. Mimi nimeuza mpaka sasa mambo mingi sana. I tell you. Huyu mtoto ame. I'm serious. Huyu mtoto amekuja hapa na rafiki yake. Serious with what I'm saying. Babakari ni nani nilikwambia? Mimi sitoki hapa studio. Sitoki. Sitoki, sitoki na sitoki. Wacha kusema Babakari. Mimi nataka muende mjiita. Sitoki na siendi mahali. Sikiza. Hakuna mahali na stoki hapa. Hakuna kitanda mzee. Tara hapa. Hapa kunanga kitanda. Mtoto wangu litarara hapa. Babakari. Sikiza venye unaambiwa. Siambi hapa. Stoki. Sikiza basi venye unaambiwa. Stoki na stoki. Na juu mtoto ni wewe. Hata hiyo DNA mimi sifanyi. Sitoi pesa. Kama watatoa ni sawa, well and good, mimi nita. Kama watatoa pesa. Yeah, nilisema pesa yangu sitoi. Sitoi, wacha nilishalipia hata watoto shule. Lakini ukasema kama watatoa. Shika bali. Leo nimekuja, sasa niko na hiyo pesa. Lazima DNA ifanywe. Mimi mwenyewe, mimi mwenyewe. Eh, wafanye kama wanataka kufanya, mimi sifanyi. Hadi wewe ufanye, unaifanya. Sifanyi, sifanyi. Sifanyi. Wewe ndio usifanye. Sifanyi. Wewe. Wacha DNA ifanywe. Goja, msikue watu wa lazima. Madam, nasikia kwa on the previous video ulisema kama pesa itatolewa. Pesa imetolewa. Na maana ya kuwaita hapa ni kwa sababu nataka DNA iweze kufanywa leo. Kwa nini nashinda nikifanya DNA na mtoto ni wangu, na najua mtoto ni wangu. Sina shida, naomba tuketi sisi wote. I have to listen. Okay, sifanyi mimi. Mtoto ni sawa, tulia. Baba Karen, mtoto si ni wetu. Okay. Hana wewe. Mtoto ni wetu. Ni wetu. Wewe na mashia. Mtoto si ni wetu. Okay, sawa. Mtoto ni wetu. Lazima ifanywe mama da. Eh, lazima ifanywe mama da. Nafanya nini? Mtoto ni wangu. Mtoto ni wangu na haifanyi. Ndio ni lazima itafanywe na niende na mtoto. Haifanyi. Haifanyi. Mtoto ni wangu. Mtoto ni wangu. Nimesema mtoto ni wangu. Mamadani, hebu keti chini pale. Ah, sio mtandani kae chini. Mama tunakutana.
Sina shida na hiyo. Wewe ongea kama umesimama. Mimi kitu nataka. Unibia mtoto alafu unataka kunibia mpaka bwana. Unasema swali mpaka ni wangu. Mtoto ni wangu. Mtoto ni wangu. Tushiniane wewe. Hata una haya tushiniane. Nonsense. Madam nisikize tafadhali. Wacha kuongea sana. Mimi naomba tu. Nataka tuanze. Tuende all out. Mtu ajieleze. Ile kitu iko kwa mind yake. Tafadhali. Is that okay? Is that okay? Isa. Shika mike. Option yako ni nini? DNA ifanywe ama isifanywe? DNA ifanywe tu amini kwa nini unataka ifanywe? DNA ifanywe ili nihakikishie mama mwenye anasema yeye ni ndio mama Karen ati mama. Mnaka kama shoshoko. Nimesema huyo mama mwenye anasema yeye ndio mama Karen ni mkakishie huyo. Hata nimpige. Hata nimpige sasa. DNA inafanywa na mimi mwenyewe ndio nalipa hiyo DNA hizo pesa nitalipa. Kuna DNA utilipa DNA. Umeshika. Juu unalipa mimi nataka kujua ukweli. Huyu bwanangu hapa naona mimi yeye haoni hakuna kitu anazielewi. Anasema mtoto ni wake. Kama mtoto wako hapa. Itakuwa mama yake badala mtoto ni wetu. Nitakula nuga. Unielewa? Sasa mimi nataka hiyo DNA na lazima si ati nataka lazima ifanywe DNA lazima ifanywe. Lazima nijue ukweli. Ndio niweze kufuata vitu za Dan. Ndakuruhuru mama. Tunde kwetu hapa katikati. Lazima nijue ukweli. Na ndio nikuwe na amani. Na mtoto wangu akue na amani. Lazima DNA ifanywe. Hivyo. Nataka mtu akiongea na ongeze sekunde 2. Sawa. Lakini nimeongeza zikuwe 30 seconds. Sawa? Sawa. Tuambie. Mimi nataka kusema hivi Dave. Pesa yangu mtu atakwenda kuchukuza ngombe zangu, anakuja kuchukua pesa yake, anakuja kuambia tu hapa kuna pesa ya kufanya DNA. Mwebe. Ni hizo ma DNA sizitaka. Zitafanywa. DNA lazima itafanywa. Pesa yangu natupika na hiyo. Lazima itafanywa. Ngombe yako atakuliza ngombe. Ngojea, yeye ni mtu mzima na akisema isifanywe, hauwezi force. Inafanywa ya nini? Nataka nisikie. Itafanywa DNA. Kuna shida gani wewe? DNA ni nini bana wewe? Sikojea. Baba Dan, siwaache nikubane. Siwaache bio. Mimi kama Baba Dan mimi nasema DNA lazima ifanywe tujue mtoto wangu. Mtoto ni wetu. Mtoto mgani? Mtoto ni wetu. Mtoto ni wetu. Baba Karen kutoka Baba Dan wewe. Na kwa Baba Dan. Baba Karen. Baba Karen. Kuna shida gani? Baba Karen mimi. Baba Karen. Baba Karen. Baba Karen mimi kwa Baba Karen wangu. Baba Karen mimi. Uko na Baba Dan. Mimi kama Baba Karen na bibi yangu hapa lazima DNA ifanywe. Oh chana. Na ninatea nani sasa? Wewe umesema DNA ifanywe. Mimi kama Baba Karen nasema DNA ifanywe tukiwa na Mama Karen. Muli agree na huo Mama okay. Karen. Yeah. Mlikaa chini mkaongea? Yeah. Ndio kwa nini ifanywe DNA? Yeah. Wewe ulikaa wapi na bwana yangu? Mtoto sio wangu. Ngoja. Mtoto sio wangu. Uniambie. Mtoto sio wangu. Yaani amekupeleka
Karen pia wewe anakupeleka kwa mtu mwingine. Sawa. Mimi sitaki kubebeleza tena. Mtu mwenye anataka sasa wewe unafurahia sana tubona naibiwa na huko na mke. Wewe bona unakataa DNA fanya. Juu mtoto ni wangu. Mtoto ni wangu na naamini mtoto ni wangu. Tujuaje mtoto ni wangu. Na mimi ndiye nilianza. Tujuaje mtoto wako na unataka DNA. Bara mambo mengi. Mambo mengi gani na mimi? Sikubali tu DNA kadi kitu. Mimi na mtoto mama dad. Haifanywi. Haifanywi. Wewe nyamaza wewe. Wewe umetoa pesa. Wewe. Mimi hose DNA kuna pesa DNA umetoa? Mimi mtoto ni wangu. Nyumbani. Ni masia wewe. Unafanya nini? Mtoto wangu. Sasa mkiumizana mtasema mnafanya. DNA ifanywe. Mzee kuja hapa. Haya baka unataka kuwafunganisha? Si ni Dev. Yaani baka unataka kufunganisha dai bwana yangu. Ni nani mfanye? Wewe. Baka wewe. Wewe. Baba. Acha mimi ni baba wako. Papa. Unataka ni baba mtoto wangu? Tulia niwaambie. Badana. Toka ije. Anataka ije mbali. Toka. Hebu tangalia baba. Toka ije. Baba kare. Toka ije. Wewe ndio utoka nje. Kwa nini nitoke? Kutoka si. Sitoki. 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 Sitoki na kaa hapa. Sitoki. Niko hapa na sitoki. Mhm. Kumbe umeletaka bwana yangu. Kwa hii studio yako ndio apate bibi mwingine. Sio shida nikubana DNA. Unakataa DNA ifanywe. Tu mtoto ni wangu wala. Wewe ulinita. Wewe lemi mtoto. Wewe ulikuwa unatembea Nairobi sana wewe. Hai, kwani kutembea na wewe unapata shosho. Huyu mama amenichanganya huyu. Ndakuchanganya na nini? Sema unataka bibi wa Nairobi. Mimi nimelea mtoto. Kwa nini ni mtoto? Na mchanganya kwa nini mtoto nikuchanganye? Wewe ni mtoto. Shida ni DNA yetu. Shida ni DNA yetu. Unaona bibi yako anachapa DNA. Ifanywe. Lazima DNA ifanywe. Lazima DNA ifanywe. Lazima DNA ifanywe. Mimi nitakurarua hapa. Hapana. Mister. Kitu nataka. Mtoto si unajua ni wapi? Niulize swali moja. Naweza nitolea huyu madamu ije? Toka wewe. Mtoto si ni wake. Na mtoto ni wangu. Unanisikiza? Je, nini ni nini tena? Sitaki kukaa na watu wengi. Toka. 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 Fuka, fukeni hapo. Toka. Toka. Je, nalikoroga akili. Anasema DNA tena isifanywe. Keti hapa, keti hapa. Ongea sana, keti hapo. Na nikoroga akili hata yeye. Huyu sibu yanakaa namna gani? Kwa nini nilipata bibi mgani? Okay. Nataka niite daktari. Yes. Kuje. Na niite kama. Sio unataka kujua kama ni biological mama. Kabisa. Sio unataka kujua kama wewe ni biological mama. Nataka kujua. Is that okay? Kwa sawa. Wacha daktari yeye akuje. Atuambie the way forward. Is that okay? Sawa. Mungu mama acha kutuchanganya akili. Mama mgani? Mama acha. Nimekuchanganya wapi? Nimechanganya nani? Wewe unachanganya watu akili. Nimechanganya nani? Lakini nashindwa. Mbona bibi yako anakataa DNA? Huyu mama ndamkatakata huyu mimi. Mbona bibi yako anakataa? Mimi nishakubali. Hata bibi yako pia wewe. Nauliza aje, mbona bibi yako anakataa? Hata katakata bibi yako huko. Mfuate. Mama usinitupe mimi. Aenda katakata. Aenda katakata mimi si bibi yako. Kukatakata bibi yako na huko. Wewe venye umeweka bibi yako uoga si mimi. Mimi ni rua rua. Ni rua sahi. Mimi si bibi yako nimeweka uoga. Unataka kuona hii studio yako damu? Sikiza, sitaki. Wewe, mimi ndo nitakuvunja vunja hapa. Mimi nataka nikuulize swali moja. Mbona bibi yako amekataa DNA? If you are the real father, eti bibi yangu ni bibi yangu. Mimi nishakubali. Bona bwana yako amekataa DNA? Juu yeye kunaona yeye amekorogwa, yeye ajielewi. Bwana wangu ajielewi. Huyu mbaba azielewi hata kidogo. Wewe bwana bibi yako amekataa DNA ifanyike. Bibi yangu anazielewa. Anajielewa ndio maana anakataa DNA ifanyike. Mimi nimeshakubali maneno yote. Bwana bibi yako anakataa naenda aliza. Si damu ni damu. Damu ni nini?
damu yangu na ya bibi yangu ndio ilichanganyika. Tukapata Karen. Sasa si mimi nimekubali, mimi nimekubali. Bana bibi yako anakataa. Hiyo ni shida. Hata wewe, hata wewe fikiria, hata wewe fikiria kama mwanaume. Bana bibi yako anakataa pia nini? Sio fikiria kuna maneno mengi, nini mbaya? Fikiria kama mwanaume. Bana bibi yako anakataa. Ina uhakika amenichanganya. Eh, umechanganywa wewe. Umechanganywa, nini mbaya? Umechanganywa. I'm not going to be able to do it. Wewe ndiye lazima ifanye. Umeletwa hapa tu ya DNA kijana. Sasa yuko na bwana. Sasa yuko na bwana. Huyo baba Karen kwani ni nani kwangu? Nani? Ni baba Karen bwana. Eh. Baba Karen mgani? Oh, baba Karen ndiye. Huyo ni bwana wangu. Baba Karen. Huyo ni bwana. Huyo ni bwana wangu. Baba Karen, baba Karen mwana wangu. Unaita bwana baba Karen. Hadi mimi umeleta baba Karen mwenye. Wewe. Wewe. Baba Karen. Mbaya wewe achana mimi. Wewe mje unaita bwana yake, bwana wangu bwana yake. Unamzuia. Unamzuia nini? Bwana wewe chakata hali umebaki kidogo kukoroga pia wewe. Unakoroga huyu. Hata hali umebaki kidogo. Usinijibu tuko mwa nitakula rua la. Sawa, fanye hivyo saa hii. Sawa guys, kama kawaida watu wangu, stay tuned. Wacha nitafute daktari ya kuja na conclusion. Thank you.